Mheshimiwa, hii ni C41. Inatoka sijui Lurambi ama nakwambia kama kuna parapara shetani amekaa ndani ni hii. Because sisi tumetoka hapa Sangalo. Sasa tuko between Sangalo and Musikomba. Yes. It's impossible. Yes. Hata nilikuwa nalia kwangu ni kuba? Kubali. Nimesema hapana, sitalia tena. Yeah. Eh? So sisi tulipata at least 3 kilometers tushikoti. Yes. What we will do? Yes. Na nimeweka mpango. Yes. I've already worked on it. Tunaenda kufanya heavy grading, yes, maraming mpaka kwa dara. Kwa daraja, na nimekubaliana na mheshimiwa wangu. Yes. Naye atasuku, yes, naye asukume. So that is, yani huko nao wanaumia. Mimi hata mimi nilikuwa nadhani upande hii kuna lami. Kumbe hata ni shida zaidi. Our problem is only 3 kilometers. Yes. Kutoka hapa Shikoti, hapa Saint Xavier, kwenda pake mache mpaka sasa hala. That's where our problem is. Yes. But si unaona hawa kandui wanafuruta sijui kilomita 10 na ngapi. Shida tupo. I'm telling you. Barabara ni mbaya kabisa. Hapa hivi mapikipiki haipiti. Imagine hadi mtu akiwa mgonjwa ukijaribu kupeleka, yani ukijaribu kumpeleka osi, inakuwa lawama. Mitaro ni aje, hadi yani magari, huku gari zinaharibika daily. Sometimes unaweza lia, ufikirie huko mbaya. Yeah? Kumbe kwingineko ni mbaya zaidi kuliko. Yeah? But honestly, this is a road ambayo, as leaders, we Western. Sisi wote, they should pull together. Regardless of our political party affiliation, yes, and our top leaders, yes, C41, because you know it cuts from Kakamega, Bungoma paka Busia. Yes. There should be no politics here. This road should have no... Mimi niko sawa. 3 kilometers taki sote bwana. Hata hiyo kama kuna pesa isijui ya nani ama wanasumbua. Mimi natafuta hata sadaka, nitakomboa tractor, mimi mwenyewe nitaweka. Bora ufikisha sasa. Mimi bora nifikisha hapo chini. Bas. Lakini watu wangu wako hapo mdogo bwana. Wasiumia sana. Hapo mheshimiwa wangu amesema atatengeneza. Yes. Mine is 3 kilometers. Lakini watu wameteseka. Imagine Prado. Prado inaenda hapo tulienda karibu tunaanguka chini. It's terrible. Yani tunatafuta mahali pa kupitia. C41. Yeah. Shida zetu tatatua. Tumeona ya wawa iko ya fadhali yetu. Tutatatua yetu ni 3 kilometers peke yake. Hey. Kila mtu apambane na hali yake.